alh wasallam mmoja ni kule kumwambia asikae idol asikae bila la kufanya na utakuta mtume sallallahu al wasallam kwa tabia yake kama anavyomwambia katika aya nyingine inna laka fi nahari sabhan tawila mtume sal alaihi wasallam alikuwa hapotezi muda wake pamoja kuwa iko tayari janna yake lakini aliko hapotezi muda wake akitumia muda vizuri sana na hii ni dalili ya mtu yeyote hata katika sisi mtu ambaye atakuwa anatumia muda wake vizuri basi mtu huyo atapiga hatua kubwa katika maisha yake moja katika jambo ambalo linaharibia watu malengo ni kutothamini muda na ndio utakuta quran kuhusu suala hili la, la time imelizungumzia kiupana sana mpaka ukakuta viapo vingi vya allah anaapa kwa muda waleili idha yaksha والنهار إذا تجلى أنا نوسيك نمشانا لكن الله بلبيل أنا أبا نالفجير والفجر وليال عشر لكن الله بلبيل أنا أبا نصبوه والصبح إذا تنفس الله تبارك وتعالى anaapa na kipindi cha, cha kabla ya dhuhuri kile akisema walluha waleili idha viapo time ni vingi sana katika quran hili ni somo kwa mumin kujua kwamba dini yetu inatulekeza kwamba tushughulikie sana muda wetu kwa sababu muda wako ndiyo maisha yako wewe umebebwa na muda ma kana linafsin an tamut illa biidhni llahi kitaban muajjala hakuna nafsi itakufa ila kwa amri ya allah mda maalum ina maana kila mtu hapa ana muda wake wa kuondoka sasa muda ukiutumia vizuri na ndio katika zile neema ambazo hatuzitambui kama neema ya hewa wanapewa watu wote wanaitumia hewa lakini nema nyingine ambayo haitambuliki ni neema ya muda kila mwanadamu anatumia kwa siku dakika ni nema aliyopewa kila mtu moja ni neema ya wakati madamu uko duniani masaa ishirini na nne yatafanya nini yatapita sawa uyatumie vizuri au yatumie vibaya lakini qurani ya kuonyesha muda ni kitu kikubwa katika maisha kama vile mbingu allah ameapa na mbingu wassamai si sindio allah ameapa na ardhi walardhi wamatoahaha allah ameapa na jua washamsi wa qamar ameapa na vitu vikubwa katika vitu vikubwa alivyohapa navyo walasri ni muda walleili wasubhi walduha walfajiri wanahari yote hizi ni majina ya mda wako unautumia kwa hivyo unavyoliona jua kwamba ni kitu kikubwa na dakika yako ichukulie ni kitu kikubwa katika maisha yako tuko pamoja katika jambo limetulegesha nyuma sisi waislamu hakuna hakuna hata kitabu cha mwanasayansi gani alivyozungumzia umuhimu wa muda kama huu wa quran lakini hakuna watu ambao muda kwao hauna thamani kama nani waislamu ukiangalia ndicho kitu ambacho hata ahadi zao mara nyingi ah uletea ahadi ya kiswahili bwana akikwambia ahadi ya uswahili ni ahadi ya kiislamu mtu akitaka kukwambia ahadi ambayo ina, ina, ina kazi promise. si ndio? akilitia neno promise mana kesi yetu lakini iangalie qurani ilivyozungumza tena kwa lugha ya kiapo allah hapa na vitu vikubwa miongoni mwa vitu hivyo allah inahapa na muda mda wako wote allah ameuwekea kiapo asubuhi mchana jioni usiku alfajiri zote ni vipi waislamu iwe kwao muda hauna thamani ni kwamba hii qurani hatujaisoma inavyotakikana na ndio allah alipohimiza watu waisome qurani ataka waisome kwa kuzingatia liyadabaru Ayati. aya hizi ndizo tunazoswalia katika swala zetu twaswali na viapo hivi vya time lakini je yeah, timu ina thamani wallahi hapa msikitini lao itafanywa interview ni nani ambaye ana mpango wa siku yake ni wachache sana au si wachache na semeni si wachache ndifanye sasa hivi mwangali Tawafanya interview sasa hivi ni wachache kwamba kujua mimi kuanzia swala ya alfajiri baada ya alfajiri nitafanya nini baada hiki nitafanya nini kwa sababu kiasi utakavyokuwa na mpango utatumia mda vizuri zaidi mambo yako yatakwenda kwa wakati mdogo sana lakini kama huna mpango we ukitoka utaanza utaanzanala mbali uliachela karibu kisha urudi karibu uende mbali Ma, wapoteza sasa qurani ikakupangia alfajiri asubuhi eh, eh, masaa ya jua kusimama eh, ikakupangia dhuri ikakupangia alasiri ikakupangia magharib eh, ikakupangia usikwa eh. wote umepangwa ili kila taimu yako iwe na malengo katika maisha yako wasema hasanu lbasari asema katika mwajabisha kwa mwanadamu wewe mwanadamu wewe ni siku zako anta ayamuk kullama mada yaumuk dhahaba baduk wewe mwanadamu ni siku zako kila siku moja ikienda na sehemu ya umri wako umefanya nini umeenda kama ulikuwa una elfu moja leo hii ikienda umepunguza una mia tisa na tisini na tisa moja ishaenda sasa wanasema sale usikubali siku yako kukupotezea umri kuku, kukumalizia umri wako na wewe usiweze kufaidika na siku yake ile siku kama inavyokupokonya umri na wewe faidika nayo katika matendo yako kwa sababu inachukua umri wako lakini na wewe uwe katika siku ile iliyokwenda na wewe kuna mambo umeyafanya ya dunia yako na akhira yako isipite siku hivi hivi kwa sababu siku ni wewe kiasi zinavyokwenda ndio wewe unakwenda allahu tabaraka wa taala katika furaha aliyompatia mtume muhammad sallallahu alaihi aleh wasallam alimwambia kwamba faidha faragta fansa ukipata fursa ya wakati itumie ifanyie kazi unganisha ibada zako ukimaliza la dunia fanya la akhira hii ni furaha mtu yeyote ambaye hana cha kufanya huyo mwisho atapata magonjwa ya depression si ndio ataingia kwenye deep thinking awaze na shetani atamletea awaze mabaya afikirie mabaya mwisho huyo hafai sasa kwa kuwa mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam allah ni kipenzi chake na atakaadumu na furaha amwambie ajishughulishe sasa kama mtume ambaye pepo ni yake aambiwe ajishughulishe mimi na wewe naam ndio mtume sallallahu llahu wasallam paka qurani allah amwambia ishughulikie usiku inna sanulqi alayka qaula thaqila tunakuletea maneno mazito na mchana uko mbioni ina laka fi nahari sabhan tawila hujamaliza mkakati huu umengia huu ukimaliza huyu engia mtume acheza roli zote yeye ni mtume yeye ni daktari anawalekeza watu tiba ni nini ufanye nini yeye ndiye anaelekeza usafi una faida gani yeye analekeza udugu na ushikamano kila kitu ni yeye aambiwa sasa taimu yako mzuri ya kuitumia inna nashiata lleili hiya ashadu watan waaqwamu il aenda mbio mchana wote na usiku wasimama kwa ajili ya mola wake kwa sababu siku yake isiende patupu mwanadamu yeyote ambaye ataka kujua thamani yake ni ajue thamani ya wakati wake kwa sababu ukikosa kuutumia wakati ndio umekosa kujifanikishia katika maisha mafanikio yako yako ndani ya taimu yako mtume sallallahu aleh wasallam kuwafundisha masahaba namna ya kutumia wakati siku moja wauliza masahaba nani amefunga leo abubakar asema mimi nani ametembelea mgonjwa leo asema mimi nani ame, ameenda mazishini amefuata janaza leo asema mimi nani ametoa sadaka leo mimi haya ni mafunzo ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. atufundisha sisi kwamba wakati wetu utumike vizuri na ndivyo walivyokuwa masahaba wa mtume sallallahu aleihi wasallam abu bakarin siddiq amepewa ukhalifa baada ya kufa mtume amechukua alayhi ssalatu wassalam amechukua yeye hatamu ya kuongoza waislamu ulimwenguni lakini kuna bibi amezeeka hawezi kuondoka alipo kipofu abubakar mapema anakamua maziwa anakwenda kumpelekea yule bibi anamtengenezea tende mpaka anamtolea koko zile anazisafisha ili asipate tabu kula anampelekea yule bibi omar amwona kila alfajiri abubakar akitoka msikitini anaingia mitini akasema huyu ana kheri afanya hu si bure huyu huyu hakuna time anaopoteza mpaka akagundua lile siku alipokufa akaichukua ile kazi akachukua tende zake na maziwa akapeleka alipompelekea ule bibi ya kila aliuliza kuna habari yoyote kwani abubakari ameaga dunia ukisikia wanaambiwa allahu anhum wanastahiki kuambiwa radhiallahu anhum mtu khalifa rais wa waislamu anampelekea fakiri mama mnyonge ambaye hawezi kuondoka kitandani ahakikishe kabla yeye hajafungua mdomo kwanza ule nyanya ashapata chakula chake ule bibi omar bnulkhatab akamuuliza kwa nini haoni akawambia wewe si abubakar umejua asema itende huwa imetolewa koko na abubakar ndio omar akasema lau watu wote mani zao zitawekwa kwenye mizani moja na abubakari itashinda tu asema ii tende sio sioni lakini itende manake abubakar huwa imesafishwa haina koko nikieka sina meno mimi ali ya mab hakuna taimu ya kupoteza hakuna muda ambao wewe hutapita patupu huna la kufanya lakini hebu tuulize sisi siku yetu yapotea vipi kila mmoja hipo swali la, la ulizo w mabubu eh? alitakijibu jibu nikufikiri wewe ujiamulie kwenye kichwa chako masaa mangapi unayatumia kwa dunia yako mangapi kwa akhira yako masaa mangapi unatumia katika familia yako masaa mangapi unatumia katika kufanya social works za jamii na nini siku ya pita kwenye vijiwe eh, hivi eh, uliona jana eh? basi bado eh? ya, nini bado nini siku moja anatembea na mtoto wangu basi mara kuna wenzake wameona pale wamemwanza kule sisi aendesha gari ashasimamisha bado hatujanunua twanunua kaambia wanunua nini wachezaji wewe waweza kununua mchezaji mwanangu milioni mia moja na ishirini milioni mia pounds we ununue beskili una eh? basi hayo tu ndio yetu mda lakini wema waliotangulia hawana nafasi na wallahi mazuri haya yamerithiwa na wasokuwa sisi wasokuwa sisi waweza ukapanda ndege au gari mpaka ukashuka mtu asoma kitabu au kama ni simu yake amefungua yuwasoma lakini wewe utameza watu wote palepaka masaa manne matano wameza tu una chochote unachofanya na sisi tuna mafunzo ya kusoma sisi hii qurani ya kufundisha wewe una tabia ya kusoma utlu ma uhya ilek faqarauu ma tayassara min alquran qurani ya kufundisha kupenda kusoma waweza ukasafiri hapa mpaka dar es salaam na hakuna kitu utafanya wewe ungoja ukiona mahindi mahindi mazuri hapa sintabora hapa wana mahindi mazuri ukifika pale njuguza karanga za hapa basi wewe barabara nzima wakula wewe tuala, basi una lolote mpaka ukifika lao zingekuwa ni mbegu zingekuwa miti yote imemea kwako k kwa umekula kila kitu kila kitu barabara nzima lakini mtu yule aitumia fursa ile haya masaa matano sita mimi kuna kitabu nimekisoma nimemaliza akifika kwake anza shughuli na elimu au sikueli jamani haya tunao tabia ya kusoma sisi rahisi wacha mamsala kwenda kutafuta maskini kuwalisha kuwaogesha wanyonge kusoma tu ile ukajiamulia mimi kuna watu leo hizi simu ambazo ni silaha dh hadein ni silaha yenye makali sehemu mbili ukiitumia vizuri kuna watu wanachukua madigrii yao kupitia kwa nini simu lakini simu zetu ni umbea tu si ndio hazina mambo mengi upuzi tu mwanachuoni al-qayyim rahimahullah alisafiri kutoka kwake huenda haji arudi kwa safari yake mpaka akirudi ni kitabu ambacho ni volume nane leo maat zawadi ya msafiri kina volume ngapi nane amekiandika akiwa juu leo ni elimu ambayo sisi anayetaka kufunguka asome maad kila sehemu ukitaka historia ukitaka fikhi ukitaka nini mpaka saikolojia utaipata ndani ya zaidulma ameitunga juu ya ngamia na ngamia unavyojua anavyotembea eh? kwenye majabali mpaka kufika akirudi kitabu leo kiko kwenye malibrary volume nane mtu akitunga safarini wewe huwezi kusoma hata peji nane sio kutunga kitabu kusoma kilichoandikwa huna ta tuko pamoja jamaa twaisoma tu faidha faragta fasa wa ila rabbika faragab wewe ukisikia moyo kuendea mbio hapa soma mm, hii Qurani wewe paka upate tabu kwani hii ni zimamoto fire mpaka kuake moto ndo itafuta vingora vafaya vizime kwani hii ni ambulesi mpaka kuwe kuna mgonjwa ndio abulesi ikafanye kazi qurani ni maisha yako quran ni manhaj hayatik ndiyo mwongozo wa maisha yako Fa idha faragta fansab ambio mtume wasallam ukitaka furaha ya dunia yako na akhira yako ukimaliza ibada hii unganisha ibada hii na ndio utakuta wale ambao wameifahamu wameisoma qurani kwa ajili ya kutaka kuitia aibu imewasaidia kujua eh, hii qurani kumbe ina mazuri yatakaotusaidia katika hii dunia yetu sisi tunaisoma kwa ajili ni kitabu ni nguzo ya imani yetu Paka sasa bado qurani allahu tabarak wataala anaonyesha kwamba furaha ya mwanadamu ni kudumu katika ibada kwa sababu lengo la mwanadamu ni ibada na ibada kama tulivyosema jana ni kile kile kila ambalo litamririsha na kumfurahisha allah tabaraka wataala Sa, sawa maneno au vitendo iwe vya dhahiri au vasiri madamu zitamfurahisha allah au yatamfurahisha allah hiyo ni ibada ina maana wewe mwislamu unafaidika mara mbili kwa ufahamu wa ibada hii hata yale mambo ya dunia ukayafanya kwa nia ya kumfurahisha allah upate kuhudumia umma upate kufundisha watu upate kutenga watu na hatari fulani tayari waandikiwa madamu umekania ya kumririsha allah unaandikiwa ajiri kwamba wewe unafanya ibada siku moja alipita kijana mbele ya mtume sallallahu alaihi wa na maswahaba zake wapita yuenda kwenye kibarua chake amekazana kweli kweli misuli imemtoka yule kijana mwasababu wakamwangalia alivyo ile fitness yake wakasema lau alikuwa hizi nguvu hizi na bidii hii alionayo ya kazi aitumia sabili visabililah kwenye jihad yule angetushinda sote uye angekwenda nbidii kweli yule mtume sala alaihi wa sallam awasikia tu hadithi kwenye sahih bnu mwaja na albani amesaishi akawasikiliza kila mmoja asema yake akenge kwa hivi hivi mtume sallallahu llahu wasallam akawaambia ikiwa yule bidii ile anavyotumia afya yake kwa ajili labda ana wazazi wake wawili watu wazima hawawezi tena kufanya kazi anawalisha anawaweka kwenye eh, alipia nyumba yani anawaangalia ndio atafuta hela kwa nguvu kwa ajili ya kuwahudumia wazazi wake fahuwa sabilillah na vilevile vile ikiwa kijana yule bidii ile ni kwa ajili ya kuhudumia familia yake ili apate kuwalea vizuri watoto wake auasomeshe afanyeje madamu auhudumia familia yake fahuwa fi sabilillah yuko pia yuko ndani ya sabilillah hajatoka huyo wa in kana dhalika liyuifa nafsa lakini hata ikiwa sababu ni ili ajikimu maisha yake asipate kuombaomba asiwe mnyonge asi, katika maisha yeye mwenyewe ajikimu na awe ana maisha yake ya kujitegemea mwenyewe fa huwa fi kana limuraati nnas au nnas kama ile misuli ni ya white elephant, eh? ipo tu iwaitengeneza ili akipita mtewane aonekane enda piga chuma kisha kirudi mo mondozi wako wapi wewe misuli yote wauliza maandazi kwa mama He? warudi nyumbani na misuli wamwambia mo chakula changu kiko wapi ulikileta sasa kama lengo ili misuli ya kutengenezwa ili watu wamwone fahua sabili shetani huyo yuko katika njia ya nani etan hana thawabu yoyote katika maisha yake jamaa hadithi hii haitutoshi sisi kuchangamka katika ulimwengu huu haitoshi waislamu kuwa mbele kuwa watu watakaokuwa na bidii katika maisha yao mpaka leo waambia ukitaka kuharibu kazi yako waandike hawa waswahili afadhali ukachukue watu wengine akisema waswahili nani waislamu si waislamu huu ndio uislamu mtume ampa thawabu mtu kwa ajili ya kwenda kubeba mizigo sokoni akipeleka apate hela ya kuangalia familia yake mtume amwingiza kwenye sabili la ni kama alotoka kwenda jihadi wewakavi barazani ovyo wajua wajama kazi wapeana waokwao wapeanawakwao kwani kazi ufanywa au peana fanya kazi tafuta cha kufanya doktor tarik asuweidani asema ukitaka kuona umma umelala waangalie fikira zao zote waandikwe kazi jua umma huo ukiona umma yani fikira zao ni kuandikwa kazi ndio fikira yake basi ni dalili umma huo ume usingizi wa sahabulkafir lakini umma ulioamka wanazalisha kazi wanafanyisha watu kazi wao ni wabunifu wa kazi tuko pamoja na ndivyo ulivyokuwa umma uliotangulia vyote hivi vitengo vyote vya elimu vimebunishwa na waislamu lakini nini walitumia fursa ya time hawakucheza na wakati wao allah amwambia mtume wake faidha faragta fansab tumeelewana nini umuhimu wa kuabudu qurani utakuta uislamu kila kipindi imekuwekea ibada ili uchangamke kabla ya alfajiri ulikuwa na rakaata alfajiri baada ya rakaa mbili umeingia kwenye swala y lfajiri baada ya hapo una ahkari au sio ukitoka kwenye adhkari kumepambazuka kuna salatu duha ndio umetoka kwa duha umeingia kwenye salatu dhuhuri dhuhri sa kabla ya dhuhri kuna rakaa si sindio baada dhuhri rakaa kabla asri umeingia sala ya lasiri maghrib isha wewe hukuambiwa urilaksi sasa mbona allah akakupangia masaa mawili matatu ibada masaa mawili matatu ibada samo ibada akufundisha ulimwengu huu wewe umekuja masraatul Akira. hili ni shamba aliye shambani halali au si kweli wewe utoke uache nyumba uende shambani alafu ukifika kule walala tu utaonekana nani eh utavuna nini huvuni kitu bali ibada tofauti tofauti za mwili kama swala ibada za mali kutoa kuna ibada za saum eh, kujinyima kila aina ya ibada allah amekuwekea eh, ili wewe ujijue kwamba lengo la kuletwa hapa mimi ni kumwabudu allah wama jinna ljinna insa illa liyabudun qurani imemuhimiza muislamu awe mtendaji mwenye kumwabudu mola wake ya ayuhanasu buduu ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون قرآن يمن بيام إسلام ولقد ب... بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت كل أمة تمن بلاك متومة لين قل متومة متومة نكوام رشوات الله wewe kama umemkubali mtume huyu muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallam. alafu hufanyi ibada uongo hujajua lengo lako ni yule aliyepanda gari hajui anapo anapokwenda washerehekea vishindo una raha lakini wewe ni mtu ambaye uko nyuma kiakili juha kwa sababu maisha bila ya ibada hayana raha ila mpumbavu ndio atasherekea juha kwa kuwa akili yake iko nyuma ya umri wake ndio husherehekea mambo ya kipumbavu lakini mwenye akili hawezi kusherehekea maisha ambayo hayana ibada wasema juha alikosekana msikitini wenzake wakaulizana jamani leo pili hatujamwona huyu yuko wapi ikabidi wakamtafute baada la asri twendeni nyumbani tukamtafute bana huyu ni mwenzetu twasali naye hata kama ana upungufu lakini tuko naye alhamdulillah hakosi swala walipomaliza swala ya asri wakamtembelea kutokezea nyumbani jua ndio yule kuwaona wale wageni yuwacheka ruka. hapana ah, kule msikitini ilitoka habari jua yuko maporini atafuta punda wake amepotea sasa walipokwenda kumwona jua kuwaona akasema hizi stori ni urongo bwana mtu amepoteza mtaji wake wa biashara yake ndio kazi yake anabebea mzigo alafu afurahi vile wakifika salamu tu wakamuliza juu hatumekuja sisi kukupa pole tumesikia umempoteza punda wako ni kweli sana, ni kweli sana tena cheka kulikweli sasa mbona basi wafurahi furaha na furaha amepotea peke yake ningekuwa juu tungepotea sote yaani vipi nyote na wewe unajua unapokwenda sasa kule kupotea punda peke yake furaha asema ningekuwa juu yake tungeenda sote kwa hivyo mi nina raha hapa kwamba ndiyo sisi tunapokaa kwenye vijiwe tukacheka tukafanyaje hey, waiona hiyo safi hiyo hey. we jua tu wapoteza punda alafu wacheka wewe. vile vijiwe yale unaosherekea wenyewe ana faida nani ma matajiri zaidi ya wanamichezo leo yuko wanamichezo wote ni matajiri si ndio? wachezaji mpira wale wewe unasherekea ndio simba umemwona huyo yule aingiza mamilioni kwa mwezi we mpumbavu umetoa na shilingi elfu mbili umepea yee yeah, aingiza wewe watoa au sio hivi wewe ukamwona mama auza ndizi zake pale we ukakaa kando kila akiuza ame ameuza ameuza utaonekana vipi wewe u eh? utakuwa nani sasa na wale kina ronaldo wale wauza mbiashara ile wewe washerekea watu wako kazini wewe unapoteza wakati swala ya alfajiri zimekupita ah, game ya jana bwana ilikuwa wameenda sijui 90 minutes, Extra time penalty. wala nkilala saa tisa mimi uliswali alfajiri utaamka wapi siku hizo Pumbavu. watu wameingiza pesa we wame umekosa hata jana nawenda motoni faidha faragta fansab jitambue mumini wewe una lengo kihivi upumbavu upumbavu rabbana ma khalakta hadha batila subhanak e mola wetu tuumbia vyote hivi kipumbavu pumbavu wewe nyumbani tu ukileta nyama nuskilo una malengo nayo au utaileta tu bila lengo utaleta na nawesi mpishi lakini waza ukatiwa namba ipikwe hivi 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 nusikile tu ya nyama allah aumbe ulimwengu mzima tu hivi hivi bila malengo ana malengo kwako na malengo yake kwako ni allah ataka wewe uwe na maisha ya kudumu ya furaha na huwezi kuipata furaha ila kwanza uwe mtiifu kwake tuko pamoja jamani kwa hivyo ibada ndilo jambo alioambiwa allah, allah tabaraka wa taala ndio msingi wa furaha alompatia mtume muhammad sallallahu alaihi aleh na akatwambia sote kuja kwetu hapa ulimwenguni lengo letu ni hilo moja kwamba wa llaha buttaghut mumwabudu allah na muepuke shetani ibada zote za kishetani Kazana yule bwana asikuwahi tena asikuregeshe nyuma hivi wewe wamdai tajiri fulani umemfanyia kazi akwambie njo nyumbani saa kumi na moja uchukue hela zako ukifika pale kwenye geti ukitia kuna mbwa utafanyaje utafanyaje na nani atajibu ili na? Aa, lakini kuna hela zako kuna Utaogopa mbele ya senti utafanyaje ntatoa zawadi mimi utafanyaje naam utamtuliza vipi na yeye hajakuzoea hivi? swali rahisi jamani Eh? asante utampigia simu tajiri kumjulisha bwana mimi manake wa... pesa unahaja nazo na ndani hakufanyi nini hakungiliki na hiyo ndo futari uliyoipangia sasa kuondokeka hakuondokeki njia rahisi nkumzungumzia tajiri kwamba mimi niko kwa hapa getini bwana nakuja fuata na mbwa wako anisumbua au sio na jamani hela zetu katika dunia hii ni janna sisi na mbwa aliyoko kwa tajiri ni shetani na mwenye kudhibiti mbwa huyu ni allah audhu billahi faima minash shaitani nashun fastaidh billah unapojiona warudi rudi nyuma kidogo katika ibada jua shetani huyo amekusimamia ndiye mbwa abwekapo lakini unanjua mwenye mbwa nnani allah mwambie allah najilinda na huyu kwako ili usirudi nyuma ukafuate hela zako sawa sawa umeingia mfano tuna silaha za kulinda ibada zetu ramadhani inaisha lakini ramadhani kuisha allah yupo na allah vitu vote bwana nampa pesa ya kenya ili anikumbuke manake i najua hatoitumia hii <laughs> ni mbili yako mzee <clears throat> si pesa lakini taka anikumbuke tu eh? sio rafikiwetu ndoshaanza tumeelewana jitahidi kabisa kwamba wewe una malengo yako na hutorudi nyuma katika kutimiza malengo yako na allah amekuwekea kila sababu kama walia ramadhani ikiisha yule bwana atafunguliwa akifunguliwa kiboko yake nani allah billah jilinde kwa allah tabaraka wataala mwambie allah najilinda kwako kwa na huyu mchenzi huyu ili usikate yani matamanio yako au malengo yako ambayo ni janna umuhimu wa ibada tumeona aya hizi lakini angalia na mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam mwalimu bora anakupa umuhimu gani wewe upende kumwabudu allah hadithi ambayo ni katika hadithul lkudsi ameipokea mtume muhammad sallallahu alaihi aleh wa kwa mula wake asema allah angalia wewe ni mtumwa wake alafu yeye wakupa zawadi kwa kuifanya kazi yake ndio nikasema jamani kila mmoja abadilishe katika fikira zake hakuna anayekupenda kama mungu wako aliyekuumba allah hakuna hawa wengine wote ni hapa tu ikifika umekata roho bwana mmoja alikuwa msomi mzuri lakini akiambiwa kutoka kwenye dawa hataki asema jamaa sikatai lakini mke wangu hawezi kulala nyumba peke yake mi ndo hii ndo tabu bwana mke wangu hataki kabisa niwe kando na yeye yule mwanamke sijui na maradhi ya wasiwasi yule hawezi kunikosa hata dakika tano mi jamaa wakamwambia tucheze mchezo uione picha halisi mchezo gani akamwambia tuweza kuakti na ukajua si ukweli lakini ufanye vile tutakavyokubali sisi yule bwana wametoka wameenda msikitini maghrib au fajiri wakirudi wakawamwambia wakarudi peke yao wakajakubisha wakamwambia sasa wa uh, inna ilaihi rajiun yule bwana msikitini amedondoka alikuwa kitaka kita kutoka naye asema mke wangu hataki nende mbali sasa wasia wake amehusia akifa azikwe hapo chumbani kwako ukaeamwanamakwanimbiaisha mimi sinanaisha mimi hata siku moja haya mambo haya yamtume na aisha mimi azikwe hapa kutakalika haiwezekani kabisa kabis basi twende ukamuone kule agani naye <coughs> alipokwenda wakawambia mumeo ndio huyu wajua huyu kwa nini amekuja hapa tumemwambia tuenda kukuzika nyumbani akasema nitaenda kumwaga huko huko nyumbani asije jamaa asema twende ni dawa jamaa hapa duniani kudanganyana tu tutokeni bwana akukaliki hapa huyu asema maneno haya <coughs> hii dunia tu ni mapenzi ya muda ukishakufa mapenzi yale ya yatakuwa kukupenda kwao ni kukustiri kwa sababu ukibaki utanuka sasa kukupenda ni kukuweka ndani ya ardhi ndio mapenzi waliokuwa hawataki kukukosa lakini ndio watakaa wapange time jamaa mazishi lini kesho ah, kesho huyu jamaa alikuwa amekufa na ajali huyu ana vidonda vidonda <coughs> hawezi kesho huyu watu wamekuwa hutengeneza hoja za utoke mapema ndani ya nyumba yako <coughs> haya si mapenzi ya kudumu lakini mapenzi ya kudumu ni mapenzi ya allah tabaraka wataala msikilize allah anasema nini idha taqarraba abdi shibra mja wangu atakapojileta karibu na mimi shibri ni hii kiswahili mwaita nini e, basi jamaa atujui kupeleka ndege hata hii hiipia hmm? Eh? yaitwa nini sisi itashubiri hala kumbe eh? sawa mja wangu atakapojileta kwa shubiri moja akanisogea allahu tabaraka wataala sema taqarrabtu minhu dhiraa mimi namsogelea dhiraa moja yeye amekuja hivi mimi naja hivi subhana wewe ndio wataka kuingizwa peponi na allah lakini wewe ukienda kidogo ye iwaja sana kukupeleka peponi utampata nani mwenye huruma na wewe zaidi ya allah tabarak wa taala wakimbia hapa wenda wapi mwingine atakaye kupokea zaidi ya huyo <coughs> <coughs> wa idha taqarraba minni dhiraan taqarrabtu minhu baa na mja wangu akinijia karibu dhiraa moja hii mimi namjia pima moja yani allah anakuja kwako mara nne ya wewe ulivyosonga kwake akbar waidha atani yamshi ataituhu harwala na mja wangu akiamua kunijia mimi anatembea yuwaja kwangu mimi najog namkimbilia jamani mapenzi ya allah kwako ni makubwa kiasi gani vipi itakwenda mpaka sisi tuwe wavivu tujisikie kwamba hakuna dharura ya wewe hata hili jambo dogo la swala tano kwa siku pia utakwenda kumwambia nini na maneno ni haya unayasikia katika adhabu itakaomhuzunisha um, sana mwanadamu mwislamu au mwanadamu atakaingizwa motoni jambo litakalomhuzunisha sana ni kwamba alisikia na hakuyatumia alioyasikia watakapoulizwa watu kuingizwa motoni wale watu wa motoni huzuni yao watasema nini lau kunna nasmau au naaqilu ma kunna fi ashabi sairi tungekuwa tunasikiliza vizuri tunaambiwa na kuyafanyia kazi hatungefika kwenye moto wa jahannam haya ni maneno mtume muhammad wasallam ameyapokea kwa mola wake akwambia utakapomjia wewe polepole yeye yeah, anakusogelea kwa vishindo kwa sababu hataki wende motoni ndie aliyekuumba wewe ni wake hakuna anayetaka mtu wake aingie kwenye matatizo hakuna anayetaka mtoto wake aungue allah hataki wewe ungue na ndio ibrahimu aliposema na babake kuhusu adhabu ya allah alitumia lugha moja mzito sana ya abat inni akhafu an yamasaka adhabun min wen adhabu min arrahman maneno hayafanani naogopea itakufika adhabu adhabu hiyo itatoka kwanani? kwa nani kwa aliye na huruma sana na wewe ina maana qurani ya kufundisha wewe utakapojipeleka kwenye adhabu ya allah wewe umekosa mwelekeo kwa sababu huyo allah ni arrahman ana huruma sana na wewe pamoja na huruma umlazimishe mpaka huruma zake zikuadhibu wewe ni mtu mbaya sana jana katika qiamuleil imamu alisoma kipande kidogo cha aya ambacho kilinihuzunisha sana na kuona kwamba sisi twapoteza fursa allah huruma yake mpaka siku ya kesi yako bado huruma zipo asema wakhashaat laswatu lirahmani fala tasmau illa hamsa Al aswat siku hiyo ya kiyama wakati allah ndio wamotoni walomwasi awapeleka motoni, wa motoni walomtii pia siku hiyo sauti zitakwenda chini kwa ajili ya nani arrahman allah siku hiyo pia ya judgment ajisifu bado yeye ni nani arrahman sasa siku ya kuadhibu akiwa ni arrahman je siku hizi za kuwalea nyinyi allahu ni nani Mtume muhammad sal wsalam tuwamalizia na hadithi hii tunaonyeshana kwamba ibada ni kwa maslahi yako ni kwa faida yako kiasi tajiri ya kwambia ukija mapema nitakupa saa mbili nitakupa mkopo wa milioni tano lakini ukija saa kumi na mbili nitakupa mkopo wa milioni kumi utakwenda saa ngapi na kwa sababu gani kwa sababu wewe ndiye mwenye haja ya nini ya hela sasa yeye kumi na mbili akungojea wewe wewe kama utakwenda saa saba wewe nani utakuwa nani eh? hzsindio waambia wa kumi na mbili upate milioni kumi waenda saa saba tena wakifika was akuja ni kuja tu muhimu ninafika si niko hapa nini wewe mtume sallallahu alehi wasallam atuambia inna Allah taala yaqul allahu jala jalaluh aliyetukuka anasema حديث القدس تكوى من يا الله يا ابن آدم ايم وندام تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى وأسد فقرك وإلا تفعل ملأت يديك شغلا ولم أسد فقرك kama mtume atupiga picha ya maisha ya leo asema allah anamwambia ana mwanadamu yabna adam e mwanadamu tafarrag li ibadati jipe taimu ya kuniabudu na mbio zako zote lakini usikose taimu fanya nini ya kuniabudu usiseme niko bizi ndio siswali hizo bizi zako hazisaidii afadhali ungekuwa bii ungetoa nyuki au sio ungetoa asali lakini bizi hutoe chochote jasho tafarah liibadati jipe taimu ya kuniabudu mimi amla usadraka ghina nitajaza kwenye kifua chako utajiri kwenye moyo wako moyo wako utakuwa tajiri waasudu fakrak na nitaziba ufukara wako umaskini wako utapotea utangara na hali wewe waonekana ni mtu wa chini lakini maisha yako hutoomba hutodhalilika hatofukuzwa mwanawe shule madamu umejitambua una taimu ya kumwabudu una taimu ya kufanya kazi allah atakustiri madamu umemtambua allah ni nani wailla tafal usipofanya hivyo malatu yadaika shughlan nitajaza mikono yako shughuli utakuwa bize tu ukiacha hili wafa saa zote weka farasi wa mashindano mbio tu lakini asema walam asuda faqarak na ufukara wako utabaki pale pale wenda mbio lakini walia kiasi unavyokwenda mbio wewe walia kwa nini kwa sababu uliiacha nafasi ya allah ukaichukua yote yako na kumbe wewe huna lako wama tashauna illa an yasha llahu alamin alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun twamwomba allah tabaraka wataala atujalie ni waja wake tunaopenda kumwabudu twamwomba allah tabaraka wa taala atujalie ni katika utaqa min alnar wale walioachwa huri na moto na ziwe vitabu vyetu havitarudi tena kwa upande wa kushoto bali zitabaki kwenye upande wa kulia rabbana la tuzek qulubana baada idh lana wahablana min ladunka rahma innaka antal lwahab اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله كشن دو توماليزا سورة شرح ألم نشرح آية يا ميشو إيه؟ فإذا فرقت فانصب Wa ila rabbika farhab kwa kuwa itakuwa ndio darasa ya mwisho kwa mwezi huu wa ramadhani kesho hiyo hiyo ndio safari yangu namwomba allah tabaraka wataala ajalie vikao vyenu hivi iwe ni vikao va na baraka katika maisha yenu iwe ni sababu ya kusuluhishwa nyinyi na watoto wenu allah ajalie vikao hivi viwe katika mizani ya hasanati zenu na siku mtaingia janna kama mjaniona Musiriache kunikumbuka buka sababu Hatu ingia jana Illa kwa rahma yake Allah tabarak wa ta'ala Farhamna ya arhamar rahimin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh